Yes, so this is the plot. Aha. So we are buying this plot. I made about plot number 2, is it? Okay. Okay, chabuino. But ye, he was a polymer of Angari Madon. Yes, yes. Yeah, chabuino, chabuino. This is a good dinner, my people, Aja. Yes, at where they say, okay. In a carandino, in a yatu, in a waffle. Okay, chabuino. Oh, yes. Yeah, chabuino. Did you, Mutanko? I see Komokambi. My father towards the Bunga business, yeah, we know by business of good. Yes, Zikomokambi. Zikomo. A formal session, Chubas. Yes, Zikom. Yes, owner. Eh, chabuino. Eh, sisi futa. Malu wase, mkoiva. Eh, zona. Kumazima mbona kaiso jikibuyewa. Eh, zona kambi. Chambio janganewe kameno makadira kwanu. Eh, kwa basi. Kuma kangana nazibira kwa mundu. Eh. Kwanu wake ntende chupokosa. Eh, zona. Kuna umundu waiwe, umundu kwasu mwai. Eh. Kuna zibira kwa mundu. Eh, zona. Eh, ujijebe tawure, fuguri mafuna soku. Ya, zika mkambi. Zobu ya atima zoneri moja. Yes. Kenake mundu hawa buwe nizi nukagari hafuna mkoge. Eh. Kwa mwona, ye kama zonore, oh, uizoringa za genisi. Eh, zona. Eh, upea kuma kusojisi. Zona, zona. Eh, ya, chafura ajote vese. Chabuhinu. Marile mumu ni mbada matu. Chabuhinu afumu. Tizi razi mkumali moja. Ya, zika mkambi. Zika mkambi. Zika mkambi. Zika mkambi. Unigirana. Yes. Chabuhinu. Because unigirana. Ina norisi zingatelo. Nisho mkobira. Datelava. Ugusinga wanite. Ndiri. Tini magaja. Mwajirajo kena kuja. Chabuhinu. Ya. Let's step by step. Chabuhinu afumu. Ya. Ni polegezira. Osa ni polegezira. Ya. Zika mkambi. Zika mkambi. Kabe. Vya nishiro. Zika omu. Ngadimine. Una guza nana. Tatungoza. Tisiro nena ngarunu kwamba kumene. Zika mkambi. Zika omu. Zona. Ya. Ganyo abandosa yamba. Ziko mwe apopu mapepa la katega. Olo musandipeze po. Pa office pa japala nyamata ambi. Kongo fufu sabu kutuwa nkulu pano nindani. Ndabwesa mapepa la maka mako lwa chea. Oh yes. Amene wandamena angati samalili katundu. Zona. Ya ziko mkwampi. Zona yes.